Unajua, nataka nirekebishe umoshi hapo kidogo mahali pa Wakamba. Kusema ukweli, Wakamba wanapiga kura 90%. Ukiangalia zile vote wamepea Raila kwa hiyo muda yote ni 90%. So, tusidharau Wakamba. Wako na nguvu katika Azimio. Na ni demokrasi ya Kalonzo kutembea mahali ataenda. Hiyo ni demokrasi, hiyo ni pesa yake. Haujamlipia ndege. Kalonzo anakutumia chai. Ah, hii ni demokrasi. Kalonzo amesupport Raila mara tatu. Bado moja 15 years. So mimi nasema Mr. Speaker, kama ataelewana na Raila, kama Kalonzo ataamua kuunga Raila, sisi tutakubali. Na kama Raila mwenyewe ataamua unge Kalonzo, tutapiga kura. Kwa sababu sisi ni wapigaji kura. Hao ni vinara. Leo moshi. Kubali swali. Leo moshi. If you want to oppose, patie. Swali yangu ni Mr. Speaker. Wewe kama Nuru Kanga, venye unajua Raila Amolo Odinga. Baba, wewe kwa akili yako, unaona Raila Amolo Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka 2027 Raila. Abu, mimi venye najua Raila Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka kwa sababu kama alisema Kibaki tosha. Kalonzo ni nani? Raila alisema Kibaki tosha. Na Kibaki hakuwa amemsaidia kitu chochote. Na huyo Kibaki ndiye alirudi kumuibia. So Kalonzo ametembea na Raila hiyo 15 years. Kibaki Raila anaweza kaa chini apige hesabu aseme kung'oa Ruto State House. Sema Kalonzo tosha kwa sababu kama mimi nimeibiwa, basi Kalonzo ataibiwa. So hao ni vinara, wenyewe wataelewana. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada. Huyu driver, huyu Mungu alalangi. Na maombi ya zake limeanza kazi. Mimi nataka next ikue kwa ndege juu. Nataka ikue ya ndege sasa. Isiwe ya gari. Unajua hapa driver alikuwa na experience ya gari. Sasa mimi nataka next Ruto akipaa juu. Mawimbi stande huko juu. Mawimbi. Itande kule juu tuone kama pilot ata survive huko juu. Nataka nisikie kitu imetoka huko juu imeanguka chini. Ikuwe ndege juu. Kwa sababu sisi tumechoka na Mungu ameanza kufanya kazi. Na mimi nashukuru Mungu, endelea kumfundisha. Umemfundisha kwa gari, fundisha yeye kwa ndege. Uone kama ataruka hapo. Akiruka naama Kenya. Nitaama Kenya kuruka ya ndege. Naama. Kama Saitoti hakuruka. Nataki kuwa kama ile ya Saitoti na Ojonde. Wote. Kungudu. Twende election. Tumechoka. Hapo nimetoka. Mwingine ameleta mada ati Ruto amelipa school fees. Tupeleke mtoto wako. Ukijua Ruto amelipa school fees, beba mtoto, pelekea mwalimu. Uone atakaa huko siku ngapi. Ruto ni mtu wa kute. Paka miaka ine itaisha kama yeye anasema tu nime. Aja Ruto umeisikia akisema ni kuna kitu fulani nimejenga pale. Nitajenga. Hata choo bado. Nimetenga. NHIF wale walikuwa wanalipa 300 sasa wata. Anza kulipa 300 wata. Hajasema wanalipa sasa 300. Wataanza kulipa 300. So Ruto hakuna kitu atasaidia hii inji. Na hata kama wewe ulipigia UDA, pole sana kwa sababu haukujua. Ulikuwa mpumbavu na shilingi 100 100. Sasa hii Ruto anarudisha ile pesa ulikuwa unakula. Wewe unalia gharama ya maisha iko juu, sasa hii unalia. Lakini wa campaign ulikuwa unakula nyama venye unataka. Juu ukitoka hapa mridhi akupee sao. Sao kwa siku nalele na ngiri tatu ilikuwa inatoka kwa mama yako. Si Ruto ndiye alikuwa anapeana. Wacheni Ruto arudishe pesa yake kwa mfuko. Ikitosha awakumbuke. Sisi kama wanaazimio hatuna hasara. Mimi hakuna siku nimeregret kimaisha. Juu mimi mwenye nilipigia kura akupita. Walimuibia. Wewe mwenye ulipigia aliiba. Akapita. Ndio huyo pia yeye anakuambia nitatenga. Mtoto kusoma, nimetenga school fees.
Mambo ya magoji, suwendu ulipigia UDA. So, Mr. Speaker, na bunge ya Jakaranda, William Samoei Ruto, awezi saidia inji. Na malizia na mambo ya Junet. Kama kuna mtu singe penda, hata saia kuwe karibu na Raila Odinga, ni Junet Mohamed. Uyo, 90% ya endi. Tufanya reshuffling ya Junet na Ndindi Nyoro. Junet akomoli kwa ODM. Yeye ndiye amefanya wabunge wengi awatambei na babu. Na yeye ndiye amefanya tukaluzi ya election. Pesa agent Junet alitunua nyumba Somalia. Junet si Mkenya. Junet ni foreigner. Junet, mama ya Junet ni nani? Baba yake ni nani? Junet ni foreigner, oria. Ametoka Somalia kufanya biashara na ODM chama ya Kenya. Tunamusafirisha Somalia. Aende. Na kama baba anasikianga hii maoni ya bunge ya Jakaranda, kama kuna mtu Junet, kama kuna mtu Raila asikubali kutembea karibu na yeye, ni Junet. Ndio nimeona Muislamu kateli. Waislamu hakuangi kateli. Waislamu wote ni waaminifu. Lakini Junet amekula ramu. Siku moja Junet panda ndege, anguka na hiyo ndege. Ukufe. Uondoke. Jua una faida kwa ODM. Junet ana faida. Alikuwa anasema, hii imeenda. Na sauti kama ya mwanamke, imeenda. Sasa yako wapi? Ako wapi? So Mr. Speaker, nikimalizia naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukitaka kuwin Ruto, tumweke chini. Number one, tukurutu vijana hapa Jakarani. Tuko, na tuko ngangari. Na tunaweza campaign. Bure Ruto bada atatuosha. Tukikaki malenge malenge na mna hii. Na mwenye anaweza angusha Ruto asubuhi na Raila Odinga. Hata Raila akisema Kalonzo tosha, diyo ni demokrasi. Hiyo sasa Ruto hata kambeni. Atakuwa anatumwa akina Ndindi Nyoro. Hiyo ni sosa. Kalonzo ni sosa kwa Ruto. Lakini na Odinga ni sumu. Kenya kuna watu watatu wale wanatisha ama wanne. Nikimalizia ndio number 4 karibia hapa. Okanga mmoja wao. Wewe wachana kunieka maneno mdomo. Number 1 Raila Odinga. Hiyo ndio kiboko ya Ruto. Number 2 ni Nuru Okanga. Hakuna mwingine. Natafuta utaona. Thank you very much.